Kwacha tumpigie wengi utachua kuongea naye vizuri. Sawa mam. Ndo hiyo inaita. Hello. Hey, hello. Wakire. Hey, Wakire huya. Charity anataka kuongea na wewe. Ati Charity? Eh. Kwani hayuko sure? Ndiyo amekuja, anasema ati ametumwa sifikris ya shure. What? Ati sifikris ya shure. Jesus is not. Ati ametumwa nini? School fees, ma'am. School fees. Sufirikis. Hey! I don't need to meet me. Eh, chukua guangea na yeye. Dad. Ati umetumwa nini? Karo ya shule, dad. Ati umetumwa karo ya shule? Yes, dad. Sinili kuchukulia HNF. What? NHIF, dad. NHIF sinie hosi, dad. Kwa niyo haigwezi ikatumika? NHIF ni different na school fees, dad. Sikwari niambia di HNF hui inasimamia biliote. Hola! Hola! Ulisikia wapi? NHIF ni different na school fees, dad. Kwa nini wamekufukuza kutoka shule? Si wange nipigie simu kwa akiwa kwa shule. Mbona sasa wanakusumbua kwa njia? Eh? Ama kama au walimu wanataka pesa sana, si wakuchie pasi kwa nyumba? Jesus is Lord! You know you can be prosecuted for that!